Hapa leo nipo Kigamboni Kisota. Leo nimekuja kutangazia kiwanja chenye ukubwa wa square mita 600 kwa bei ya milioni 42. Kiwanja hichi kimepimwa na kina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Kiwanja ni corner plot. Kina barabara mbili tajiri. Barabara ya kwanza hii hapa, barabara ya pili hii hapa. Kiwanja chetu ni hichi hapa ambacho kina huu mwembe dodo. Unaona? Kiwanja kizuri kabisa. Kipo mita chache kutoka hapa kuelekea barabara ya lami. Neighborhood iko vizuri kama unavyoona. Hawa ni majirani, mtaa mmoja mzuri sana umeona. Mitaa inaeleweka kama unavyoona. Kigamboni Kisota, kilomita 6 kutoka feri mpaka kufika hapa, kilomita 3.5 kutoka daraja la Mwalimu Nyerere mpaka kufika hapa. Na hapa nakupeleka katika barabara ya lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja kina ukubwa siku ya mita 600, bei milioni 42. Mona, na hapa tunaelekea kwenye lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Ndio nipo kwenye gari hapa. Umesema uko Puma? Chakoni.